Kati, listen to me. Nisikilizeni. The devil does not attack all the time. Shetani avami kila wakati. Why? Ni kwa nini? He can't be everywhere at the same time. Yeye hawezi kuwa kila mahali kwa wakati moja. But the devil seeks for a moment to attack. Lakini shetani utafuta kwa nafasi tu avamie. To an opportunity. Anatafuta nafasi tu. Every time the devil gets an opportunity. Kila wakati shetani anapopata nafasi. It doesn't matter. Haijalishi. Who you are? Wewe ni nani? Listen to me. Nisikilize. Why did the people begin with God? Ni kwa nini watu wanza pamoja na Mungu? At one point, na kwa mwamali flani, you see that God left them. Ya kwamba Mungu aliwaacha. Why did the ministry? Ni kwa nini unduma? Begin with God. Sinaanza na Mungu. And end up. Na kumalizia. In the flani. Katika mwili. The Bible says. Biblia nasema. Upon the church of Galatians. Kusiana na kanisa la Galatia. They began in the spirit. Walianza katika kiroho. They ended in the flesh. Na wakamalizia katika mwili. Now you can ask yourself. Sasa unaweza kujiuliza. What happened in between? Ni nini kilitendeka hapo katikati? Between beginning and finishing. Katikati ya mwanzo na kumalizia. They were unprotected. Hawakuwa wamefunikwa. The devil saw them unprotected. Shetani aliona kwamba watafunikwa. But when they were unprotected. Na wakati walipokuwa Satan attacked. Oh, hallelujah. Hallelujah. Listen to me, somebody. Them too. Never have in life. Kama katu siwe katika maisha. Try without Jesus. Kujaribu bila Yesu. Every morning. Kila asubuhi. Seek fellowship. Mtafuta ushirika. Oh, hallelujah. Hallelujah. Every morning. Kila asubuhi. Seek fellowship with Jesus. Mtafuta ushirika na Yesu. Don't try. Usijaribu. Without him. Bila yeye. Oh, hallelujah. Hallelujah. Don't try. Usijaribu. Without him. Bila yeye. Neither the disciples were wise. Hata wale wanafunzi hawakuwa na hekima. Kama wanafunzi wangekuwa na hekima. Hata wanafunzi wangekuwa na hekima. What could they have done? Ni nini ambacho wangefanya? They could tell Jesus. Wangemwambia Yesu. We cannot cross without you. Hatuwezi kuvuka bila wewe. Please finish, let us go together. Tafadhali maliza alafu tuende pamoja. Why did the disciples? Ni kwa nini wanafunzi? Why did the disciples of Jesus? Ni kwa nini wanafunzi wa Yesu? Jesus called them. Yesu aliwaita. Why did they believe they can go without him? Ni kwa nini waliamini wakwamba wanaweza kwenda bila? Jesus called you. Yesu amekuita. Why do you believe you can make it without him? Ni kwa nini unaamini kwamba unaweza bila yeye? Why will you leave him behind? Ni kwa nini umwache nyuma? That is a deadly mistake. Hiyo ni makosa ya kuuguza. Christians do every day. Kila wakati wa Kristo ufanya. Every time. Kila wakati. They seek God. Wanamtafuta Mungu. And when God comes. Na wakati Mungu anapokuja. To help them. Kuwasaidia. In one year. Katika mwaka moja. They feel they have the presence of God. Wanajisi kwamba wana uwepo wa Mungu. They can go themselves. Wanaweza kuendelea bila yeye. And they leave Jesus behind. Na wanamwacha Yesu nyuma. And they go without Jesus. Na wanaanza kwenda bila Yesu. What am I saying tonight? Nini ninasema jioni ya leo? I am saying. Ninasema. Never try without Jesus. Kama katu usijaribu bila Yesu. Tell your neighbor. Mwambie jirani yako. You will never make it. Hautawahi faulu. Tell your neighbor you'll never make it. Mwambie jirani yako hautawahi faulu. You will never make it. Hautawahi faulu. Without Jesus. Bila Yesu. Every time. Kila wakati. We need Jesus. Tunamhitaji Yesu. Now the Bible says. Sasa Biblia inasema. The disciples. Wanafunzi. As we were a considerable distance from the Lord. Walipokuwa mbali kutoka kwa inchi. The storms. Madhoruba. Were beating the boat. Zilikuwa zikigonga gonga mashua. They were afraid. Wakaogopa. That they are going to die. Ya kwamba wanaenda kufa. And Jesus was praying alone. Na Yesu alikuwa akiomba peke yake. Listen carefully. Sikiliza kwa makini. And Jesus was praying. Na Yesu alipokuwa akiomba. He saw them. Aliwaona. And he knew the intention. Na alijua kwamba wako katika hatari. So Jesus said. Kwa hivyo Yesu akasema. I will go and help them. Nitaenda na niwasaidie. Oh, hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Jesus said. Yesu akasema. I will come. Nitakuja. And I'll bring your problem. Nitakusaidia katika shida zako. Because you have a problem. Kwa sababu unayo shida. You cannot handle. Uwezi kushughulikia. Listen to me. Nisikilize. When
time Jesus comes in, wakati Yesu anapo ingia, that's when we have a problem. Wakati tutunayo shinda, we cannot handle. Ambaye tuwezi kushughulikia. We cannot show. Hawezi kutatua. That is the time. Huo ndio wakati. Jesus comes. Yesu anakuja. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, thank you, Jesus. Asante Yesu. The Bible says, Biblia inasema, when Jesus ascended on high, wakati Yesu alipo kuja ulimwenguni, when he ascended on high, alipo paa mbinguni, he sat on the right hand of majesty, aliketi katika mkono wa kiume wa Mungu, interceding for us, akituombea, and every time, na kila wakati, he sees we are in danger, anaona tuko katika hatari, he comes himself to us, anakuja mwenyewe kutusaidia. Oh, praise the Lord. Anasifiwe. Because the Bible says, kwa sababu Biblia inasema, Jesus, ya kwamba Yesu, was on the mountain side alone praying, alikuwa upande ule wa mlima peke yake akiwa, as interceding there, alipoomba pale, he could see them, angeweza kuwaona, they were in danger, wako katika hatari, in danger, they could not help themselves, na hatari ambayo wangeweza kujisaidia. The Bible says, Biblia inasema, then Jesus, kisha Yesu, walked on water, akatembea kwa maji. Oh, praise the Lord. Anasifiwe. Can someone give Jesus a mighty clap? Mtu anaweza kumpigia Yesu makofi makuu. Jesus, Yesu, was walking on water. Alikuwa akitembea kwa maji. The way someone can walk on dry ground. Jinsi mtu anaweza kutembea katika nchi kavu. And Jesus was walking on water. Na Yesu alikuwa akitembea kwa maji. To go and help the disciples. Kwenda na kusaidia wanafunzi. Because they were in problem. Kwa sababu alikuwa katika shida. Now here comes another message. Hapa kuna tokea makosa nyingi. Praise the Lord. Wanasifiwe. Jesus is coming to help you. Yesu anakuja kukusaidia. But yet you don't recognize. Lakini wewe umtambui. The Bible says. Biblia inasema. When they saw Jesus. Walipomuona Yesu. They got a ghost. Wakawazia ni msimu. Tell your neighbor ghost. Mwambie jirani yako mzimu. Tell your neighbor ghost. Mwambie jirani yako mzimu. They saw Jesus. Walimuona Yesu. And they got a ghost. Na wakawazia ni mzimu. Instead of saying. Na Yesu akasema, instead of the disciples saying, badala ya wanafunzi kusema, oh, he has come. Ndiye amekuja. They said, wakasema, oh, we are going to die. Ah, sasa tuenda kufa. This is a ghost. Huyu ni mzimu. The Bible says, Biblia inasema, they were terrified. Wakaogopa. What a scenario. Ni tukio la aina gani? Jesus is coming to help the world. Yesu anakuja kuokoa ulimwengu. And the world sees Jesus as a ghost. Na ulimwengu unamwona Yesu kama mzimu. When he has come to help us. Wakati anapokuja kutusaidia. Open your eyes. Fungua macho yako. I see Jesus. Na umwona Yesu. Not a ghost. Usiona mzimu. Now you see Jesus. Umwona Yesu. Not a ghost. Si mzimu. Jesus has come to help you. Yesu amekuja kukusaidia. In your situation. Katika hali yako. The situation you are not able to handle. Hali ambayo huwezi kuishughulikia. That is the situation. Hiyo ndio hali. Jesus has come to help. Amekuja kusaidia. The Bible says. Biblia inasema. The disciples cried. Wanafunzi wakalia. In fear. Katika hofu. They were terrified. Wakaogopa. And they said, wow. Na wakasema, oh. We are going to die today. Tunaenda kufa leo. Then Jesus saying. Kisha Yesu akasema. Take courage. Ujini kueni na ori. Take courage. Jitieni nguvu. Take courage. Jitieni moyo. Take courage. Jitieni moyo. Take courage. Jitieni moyo. It is I. Ni mimi. Praise the Lord. Wanasifiwe. Jesus is telling you tonight. Yesu anakuambia jioni ya leo. The help has come. Msaada umekuja. Take courage. Jitieni nguvu. Oh, hallelujah. Hallelujah. Tell your neighbor, take courage. Mwambie jirani yako jitie moyo. Tell your neighbor, take courage. Mwambie jirani yako jitie moyo. Jesus has come to help you. Yesu amekuja kukusaidia. Hallelujah. Hallelujah. The Bible says. Biblia inasema. Listen very carefully. Sikilize kwa makini. The Bible says. Biblia inasema. That when Peter. Wakati Petero. Heard that it was Jesus. Aliposikia kwamba alikuwa ni Yesu. Then Peter said. Kisha Petero akasema. If it is you, Lord. Ikiwa ni wewe Bwana. Tell me to come on the water. Niite nije kwa maji. Then Jesus said. Kisha Yesu akasema, come. Joo. Oh, hallelujah. Hallelujah. Listen to me. Nisikilize. We are living in a time of storms. Tunaishi katika wakati wa
wa dharuba. We are living in the time of storm. Tunaishi wakati wa dharuba. We are living in a bad weather. Tunaishi katika anga mbovu. We are living in a stormy weather. Tunaishi katika anga ya dharuba. There are storms in families. Kunazo dharuba katika jamii. There are storms in business. Kunazo dharuba katika biashara. There are storms in working place. Kunazo dharuba katika mahali petu bakati. But listen to me. Lakini nisikilizeni. It is not a match for Jesus to stop the storm. Si lazima Yesu asimamishe zile dharuba. But you can walk on the storm. Lakini unaweza kutembea kwa dharuba. You did not hear me. Hamkunisikia. Jesus may not stop the storm. Uende Yesu asikomeshe zile dharuba. But you can walk. Lakini unaweza kutembea. On the storm. Katika hizo dharuba. When Jesus has come. Wakati Yesu anaposema. We can walk. Tunaweza kutembea. On the storm. Katika dharuba. When Jesus has come. Wakati Yesu anaposema. We can walk on the storm. Tunaweza kutembea katika dharuba. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. What a wonderful Jesus. Ni Yesu anjabu njinsika. Praise the Lord. Anasifiwe. What a wonderful Jesus. Ni Yesu anjabu njinsika ni. The Bible does not say. Biblia ikusema. Jesus stopped the storm. Ya kwamba Yesu alikomesha dharuba. He told Peter come. Alimwambia Petero jo. Now he said to me. Sasa nisikilize. Then Peter. Kisha Petero. The Bible says. Biblia inasema. Peter stepped out. Yesu Petero akashuka. Of this boat. Akashuka kutoka kwa ile mashua. Praise the Lord. Anasifiwe. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. He stepped out. Akashuka kutoka kwa ile mashua. By faith. Kwa imani. Because Jesus has said. Kwa sababu Yesu amesema. Hallelujah. Hallelujah. Listen to me. Nisikilize. When the storm. Wakati dharuba. Ask you. When the storm asks you, wakati dharuba zimekujia, when they ask you, dharuba zikikuuliza, wakati dharuba zikikuuliza, why are you walking on ice? Ni kwa nini unatembea juu ya tell the storm, umeambia dharuba, Jesus told me to walk on you. Yesu aliniambia nitembee juu yenu. Hallelujah. Bwana asifiwe. When the storm asks you, wakati dharuba zinapokuuliza, kwa sababu itakuwa kitu kigeni. To the storm. Kwa dharuba. For man to walk on them. Kwa mtu kutembea juu yazo. The storm will ask you. Dharuba sitakuuliza. Why are you walking on us? Ni kwa nini unatembea juu yetu? Then tell the storm. Kisha ambia dharuba. Jesus told me. Yesu ameniambia. To walk on you. Kutembea juu yenu. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Bwana asifiwe. When he walked on the storm. Tunapotembea juu ya dharuba. Jesus, yes, who has told us? Yes, I'm not coming. You walk on the storm. Tembea juu ya dharuba. Praise the Lord. Bwana asifiwe. There's somebody here. Je, mtu yuko hapa? Can you shout hallelujah? Sema hallelujah. Praise the Lord. Bwana asifiwe. What Jesus says, yes. Wakati Yesu anaposema ndio. Nobody. Hakuna yoyote. Can say no. Aweza kusema. What Jesus says, yes. Wakati Yesu anaposema ndio. When he says come. Anaposema njo. Don't look at the storm. Usitazame zile dharuba. You just walk. Wewe tembea tu. On the storm. Juu ya dharuba. Wonderful Jesus. Yesu wa ajabu. Can you say wonderful Jesus? Sema Yesu wa ajabu. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. The Bible says. Biblia inasema. That Peter began to walk on water. Petero akaanza kutembea juu ya maji. It was amazing to him. Kwa ya kushangaza kwake. Focus on me. Nilenge mtu. The first step. Atua ya kwanza. He did not sink. Hakuzama. Because he was looking at Jesus. Kwa sababu alikuwa amemlenga Yesu. The second one. Atua ya pili. He did not sink. Yeye hakuzama. Because he was looking at Jesus. Kwa sababu alikuwa amemlenga Yesu. The third one. Ya tatu. The fourth one. Ya nne. And then. Ikakisha. He looked at the storm. Akatazama dharuba. Atu pay attention.
attention to the storm. Unapomakinika kwa zile dhoruba. To pay attention to the storm. Kumakinika kwa zile dhoruba. And he changed his focus from Jesus. Akabadilisha mtazamo wake kutoka kwa Yesu. He began to look on the storm. Akaanza kutazamia zile dhoruba. And then he began to sing. Na kisha akaanza kuzama. Listen to me. Nisikilizeni. The reason why we sink in line. Kwa sababu ya kwamba tunazama katika maisha. Because you look on the storm. Ni kwa sababu tunatazamia zile dhoruba. We don't look on the one who told us to come. Hatumtazami yule ambaye ametuambia tuje. Tell your neighbor. Mwambie jirani yako. Don't change your focus from Jesus. Wewe usibadilishe mtazamo wako kutoka kwa Yesu. Don't change your focus from Jesus. Wewe usibadilishe mtazamo wako kutoka kwa Yesu. Don't change your focus from Jesus. Usibadilishe mtazamo wako kutoka kwa Yesu. Bible says. Biblia inasema. When Peter saw the wind, wakati Petero alipona upepo, he was afraid. Yeye akaogopa. And in the midst of the lake, na katikati ya ile bahari, as he was walking on the lake, alipokuwa akitembea katika bahari, listen, nisikilize. The Bible says, Biblia inasema, when he saw the wind, wakati alipona upepo, he was afraid. Yeye akaogopa. And he began to sing. Na akaanza kuzama. This is to mean. Hii ni kumaanisha. Every time. Kila wakati. People criticize you. Watu wanapokuchochea. And you start listening. Na wakuanza kuwafikia. That is the time you start sinking. Hiyo ndio wakati unaanza kuzama. Are we together? Je, tuko pamoja? Every time people tells you. Kila wakati watu wanapokuambia. You can never make it in life. Wewe huwezi kufaulu katika maisha. And you pay attention to them. Na wewe unamakinika kwa hiyo. That is the time you start sinking. Hiyo ndio wakati unaanza kuzama. That is the problem. Hiyo ndio the mistake. Hiyo ndio makosa. Most of us do. Wengi wetu tunafanya. We pay more attention. Huwa tunamakinika sana. To our enemies. Kuhusiana na maadui zetu. We pay more attention. Huwa tunamakinika sana. To the wind. Kwa upepo. And the Bible says. Na Biblia inasema. Peter began to sink. Petero akaanza kuzama. And when he saw that he was sinking. Na alipoona ya kwamba anazama. He said, Lord. Akasema Bwana, save me. Niokoe. Lord. Bwana, save me. Niokoe. And then Jesus reaches out. Na Bwana Yesu akanyosha mkono. And he brought Peter. Na akamuinua Petero. Oh, praise the Lord. Hey, Bwana asifiwe. Every time we are sinking. Kila wakati unapozama. And we call the name of Jesus. Na tunapolitia jina la Yesu. Jesus will bring us up. Yesu atatuinua. Oh, hallelujah. Hallelujah. Every time you are sinking. Jesus will bring you up. Na Yesu atakuinua. Wonderful Jesus. Yesu wa ajabu. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Wonderful Jesus. Yesu wa ajabu. Will bring you up. Atakuinua. Every time you are sinking. Kila wakati unapozama. And he is there, you call his name. Na yuko pale only change na lake. He is going to bring you up. Anaenda kukuinua. And the Bible says. Na Biblia inasema. He brought Peter up. Akamuinua Petero. Look at me. Nitazame. They began both of them. Wakaanza wote. Walking. Kutembea. On the storm. Juu ya dhoruba. They began walking. Wakaanza kutembea. And Peter vowed. Na Petero akaapa. I'll never leave him. Sitawahi kumwacha. I will go with him. Nitaenda pamoja na yeye. They be walking on the storm. Kwa sababu anatembea juu ya dhoruba. You need to make a vow. Wewe unahitaji kufanya never nani. To leave Jesus. Usiwahi kumwacha Yesu. That you may be walking on the storm. Ili ukaweze kuwa unatembea juu ya dhoruba. The Bible says. Biblia inasema. That they walked on the storm. Wao wakatembea juu ya dhoruba. Jesus and Peter. Yesu na Petero. At immediately, that is what the Bible says. Na ghafla tu hivyo ndivyo Biblia inasema. Can I read that verse again? Je, naweza kusoma hiyo andiko mara tena? The book of Matthew chapter number 14. Kitabu cha Mathayo mlango wa 14. There is a verse I want to repeat. Kunayo mstari nataka kuregelea. Chapter number 14. Na mstari wa 14. Of the book of Matthew. Kitabu cha Mathayo. Verse number 32. Mstari wa 32. The Bible says. Biblia inasema. The Bible does not say that and when he climbed. But the Bible says and when they climbed. That is Jesus and Peter. Na Biblia kusema ya kwamba wakati alipopanda, bali inasema ya kwamba wakati walipopanda, huyo ni Yesu na Petero. And when they climbed into the boat. Na walipoingia ndani ya chombo, the wind died out. Upepo ukakoma. Praise the Lord. Anasifiwe. Oh, hallelujah.
umesema, this wind, upepo, was brought by Satan. Uliletwa na shetani. It was not from God. Haikutoka kwa Mungu. The Bible says, Biblia inasema, when the wind saw, wakati upepo ulipoongezeka, when the wind saw, wakati upepo ulipoona, Jesus is on the boat. Ya kwamba Yesu yuko katika ile mashua. Then the wind died. Kisha upepo ukakoma. Every time, kila wakati, Jesus is on board. Wakati Yesu yuko ndani. Hallelujah. Hallelujah. Every time, kila wakati, Jesus is on board. Wakati Yesu yuko ndani, the wind must die. Upepo lazima ukome. Every time, kila wakati, Jesus is on board. Wakati Yesu yuko ndani, Jesus is on board. Wakati Yesu yuko ndani, in your business, katika biashara yako, the wind must die. Upepo lazima ukome. When Jesus, wakati Yesu is on board, yuko ndani, in your church, katika kanisa lako, the wind, upepo, must die. Lazima ukome. Why are the church fighting? Ni kwa nini makanisa yanapigana? Because Jesus, kwa sababu Yesu is not on board. Ya yuko ndani. When Jesus enters on board, wakati Yesu anapoingia, the wind die. Upepo unakoma. And then they enjoy. Na kisha wakafurahia. Hallelujah. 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 They enjoy. Wakafurahia. And the boat, na ile mashua, was sailing smoothly now. Ilikuwa inatembea sasa vizuri. The devil could not attack. Shetani angeweza kuvamia. Because Jesus, kwa sababu Yesu was on board. Alikuwa ndani. What am I saying tonight? Nini ninasema jioni ya leo? I heard you. Ninakusii. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. May you bring Jesus on board. Umlete Yesu ndani. In your life. Katika maisha yako. In your marriage. Katika ndoa yako. Why is your marriage? Ni kwa nini ndoa yako? Every time in problem. Kila wakati iko katika shida. Because Jesus, kwa sababu Yesu is not on board. Yuko ndani. It is my prayer. Ni ombi langu. That Jesus may remain on board in his ministry. Ya kwamba Yesu akabakia ndani katika unduma hii. That he may remain calm. Ili tukaweze kubakia tumetulia. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Yesu akiwe sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa.